Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kiambu wamemuonya vikali kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga hata anapopeleka maandamano ya kumpinga Ruto katika kaunti hiyo. Wakihutubia wanahabari Ijumaa asubuhi, wakazi hao waliojawa na ghadhabu walimuonya Raila Odinga dhidi ya kupeleka maandamano Kiambu, wakisema wao ni Wakenya wapenda amani na hawataki maandamano kutatiza biashara zao. Walishangaa Raila atapata nini kutokana na maandamano, wakisema badala yake ajikite kutafuta suluhu na kuzipa serikali gharama ya juu ya maisha. Nikinukuu, hatutaki maandamano, hatuwezi kuruhusu biashara zetu kufungwa kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa nini? Maandamano yataleta nini? Mbona hamwezi kutoa suluhu kwa serikali? Kama hamna, ni vyema mkatoa hili nafasi na wakati wa serikali, alisema mkazi mmoja. Waliongeza kuwa Raila anafaa kufikiria kuweka miadi na Ruto ili kujadili masuala yake, lakini hafai kupeleka maandamano kwa wakazi. Hata hivyo, walimshauri kumpa Ruto muda wa kufanya kazi ikiwa hatatafuta mbinu nyingine za kushughulikia madai yake. Nikinukuu, kama wakazi wa Kiambu, hatujawahi kufundishwa na wazazi wetu kuandamana. Sisi ni watu wachapakazi, kwa hiyo Raila akitaka kuwa na uhusiano mzuri na sisi aje tufanye kazi pamoja, lakini si kupinga. Hatutaki hivyo, ana matatizo na serikali, acha aweke miadi na Ruto, akaongeza mkazi mwingine. Hiyo maandamano maana waongee kama viongozi, ni kama anajaribu kutatiza mipango ya serikali, na kuja hapa Kiambu haina maana yoyote kwa sababu sisi tulimpea kura Ruto, said another. Hata wale wanaomunga mkono Raila na Azimio pia walimuonya dhidi ya maandamano, wakisema badala yake atafute mbinu nyingine tofauti za kutatua mizozo mbali na maandamano aliyotumia mwaka 2013 na mwaka 2017. Tayari Raila amewasili Ruaka kabla ya mikutano ya siku nzima huko Kiambu, lakini hayo yatabaki kuwa maoni ya wafuasi wa Ruto. Naye Raila tayari kashajiandaa kwa mazito ya Jumatatu. Nawe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi juu ya Raila? Kwa taarifa zaidi kuhusiana na swala hili, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye screen yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, upate kusubscribe kwa taarifa zaidi.